Kenya Genge artist Major aka Mr. Okwonko has revealed that at a particular time this year, he denied the Wasafi Crew a collabo. Wasafi Crew mnajui ni group kubwa sana kutoka Tanzania, made up of Diamond Platnumz, Mbosso, Lavalava, Zuchu, Rayvanny, and etc. According to the Genge artist, he revealed that the person who approached him on Instagram asking for this collabo wasn't respectful. Ni kama li approach Major, ni kama namfanyia favor kiplani. And that's why Major ended up denying this guy collabo. Now watch this interview courtesy of Kenyan entrepreneur on YouTube. Juzi manzeni nipigio simu na Tuva. Kwa sababu nilikata kufanya ngoma na wasiwa Wasafi. Wakumta na Jostu. Ya Tuva alinishwa sana. Kunipigia simu kuniliza. Hey, nasikia juu Wasafi alikupigia simu wakati kufanya ngoma nao. Lakini nilifeel tu kama whoever aliniapproach kwa Instagram. Aliniapproach na aspect ni kama. Na kufanya feo. Hata kuna na type. So na imagine msaa kiongasi nikempiga nguo. Even though Major wasn't specific on the person who wanted this collabo, we really don't know whether it was Diamond Platnumz who wanted the collabo, Rayvanny, ama Lavalava, ama Zuchu. We really don't know. But to be honest, Wasafi Crew is such a big group in Tanzania. And if you do a song with these people, man, it's going to be a big deal in Kenya and in Tanzania and maybe in Africa. You know, hapa Kenya kumekuwa na wasanii wengi ambao wamekuwa kitaka collabo na just a member from the Wasafi Crew. Unakumbuka hata pia Willy Paul kuna time alipost pale kwenye Instagram akiambia mashabiki wake, if it happens that he does a collab with the Diamond Platnumz, the internet will be on a standstill. Now, so it's like a big deal when you work with somebody from the Wasafi Crew. Lakini wewe maoni yako ni gani? Au pia watu waache kutuachia kutufanyia ni kama wanatufanyia favor sometimes. That's what I think. Lakini wewe maoni yako ni gani? Unaweza tuachie maoni yako kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.